Suala matatu hapa. Suala la kwanza kwamba yeye amezaliwa tarehe 25 na atakutoa sadaka kwa ile siku kwamba alhamdulillah amefikia siku alozaliwa, bado ukalimu Muislamu, bado uko na afya. Sasa imeafikiana na siku kuu isokuwa Waislamu. Yafaa. Suala, wewe watoa ni siku kuu isokuwa Waislamu, watoa ni siku ulozaliwa wewe? Kwani sasa ya siku ikifikia yeye, mathalan tunene Ijumaa imeafikiana ndio siku ya fasaka. Fasaka, hiyo fasaka. Hiyo fiski yani siku ya kufanya machafu. Imeafikiana ni siku ya Pasaka au imeafikiana ni siku ya kuna ile siku ya kina Harerama Diware, sijui Diware ile. Huku kuna siku hapo usikii Wahindi wanavyopiga mizinga, bu bu, kupigwa mizinga kweli kweli. Sasa wewe usifanye jambo kwamba wewe wafanya kwa ajili ya wao, wewe wafanya kwa ajili yako wewe. Suala lilioko, wewe wafanya. Angalia, sisi tumekatazwa kufunga Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa. Nasu sarih, haifai kufunga Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa. Haifai kufunga Jumamosi kwa ajili ya Jumamosi. Mina daiwa, sifai kufunga Ijumaa? Nawauliza, nafaa kulipa Ijumaa sifai? Nitakulipa Ijumaa peke yake, nafaa sifai? Sasa Mtume ametukataza kufunga mtu kufunga Ijumaa peke yake. Kufunga Ijumaa kama Ijumaa. Tufahamiane Kiswahili jamanini. Kufunga Ijumaa kama Ijumaa haifai. Lakini kulipa siku ya Ijumaa, mimi nalipa. Mimi sikufunga Ijumaa kama Ijumaa. Mimi nimelipa, imeafiki kulipa kwangu, nataka tu kulipa Ijumaa. Si ulipe siku nyingine, sitaki, nataka kulipa Ijumaa. Utanikataza? Nipe dalili kwa sifai kulipa Ijumaa. Sifai kufunga Ijumaa kwa ajili, sifai kufunga Jumamosi kwa ajili ya Jumamosi. Lakini kulipa Jumamosi kama Jumamosi, hakuna neno. Mimi nalipa, sifungi. Sifungi Jumamosi, mimi naifungia Jumamosi. Mimi naifungia Ijumaa. Yani kwa maana kwa lugha fasaha, hufai kuifungia Jumamosi kama Jumamosi. Hufai kuifungia Ijumaa kama Ijumaa. Ijumaa ya Waislamu, Ijumaa si ya Waislamu. Lakini sifai kuifungia Ijumaa kama Ijumaa. Madhambi. Na nikifunga swaumu yako, haisi ina madhambi kwa yu. Sasa wewe hiyo tarehe 25 wafanya kwa ajili ya wao ndio tarehe 25 au kwamba wewe ni 25? Tuko hapa. Mimi nafanya ni mimi, imeafikiana na wao. Lakini mimi hainihusu wao. Sababu ni ya Mungu akujuao ni nani? Ni wewe. Sasa ina maana mtu afai kufanya harusi siku ya 25? Atakuwa amewafiki wao. Kwani mimi nimefanya kuwafiki wao, nimefanya kuwafiki holiday? Tuko? Yaani wewe siku 25 kula sima na papa, pia usile zizuri zizuri. Nini utakuwa umewafikiwa? Alikwambia? Pija zuri zuri. Sini holiday? Twanga zengea mbuzi siku hiyo. Tinda nyumbani kwako. Kuna watu hata ukimwambia bwana amekuletea mbuzi tinda, kwamba mimi si sherekee Christmas. Kwani nimekwambia sherekee Christmas, nimekwambia tinda mbuzi tu ule. Niletee mimi akikuletea. Wallahi. Mwingine akwambia amepewa mbuzi siku ya Christmas, jirani yake si Muislamu amempa mbuzi kutinda, faa kutinda. Kama utaki niletea mimi. Wewe hutindi kwa ajili ya ile siku. Wewe watinda kwa ajili umeletewa kutinda. Tuko? Naam. Kuletewa zawadi siku zile. Yeye amekuletea zawadi. Zawadi siku yote mtu akikuletea, lakini yeye amekuletea kwa ajili za yaani ule amekuletea wewe zawadi haswa kwamba yeye ni Boxing Day. Mimi si hiyo Boxing Day. Boxing mimi naiona ni kule kupigana mangumi. Niambieni hiyo maana Boxing Day nini? Ni kutiana makonde? Siku ya kuletea na zawadi? Basi siku nzuri hiyo. Siku zote nazifanya Boxing Day. Kama kweli Boxing Day maana yake ni kuletewa boxi ndani ya nyumbani, na mimi nieteeni pia. Ha? Yafanyika, asema yafanyika siku ya Christmas. Hii Christmas haswa wao huwafanya kwa lengo gani?
Hii Christmas ni siku Yesu amezaliwa. Jamanini Waislamu tueni makini. Waislamu, masala kwamba imethubutu haikuthubutu sawa. Hakuna nafasi ya masala. Masala kwa je imethubutu haikuthubutu, lakini wewe kama Muislamu wafaa kuwa na furaha ya kuwa Nabii Allah Isa amezaliwa hufai? Mbona mmenijibu ni mtu mmoja? Lakini si kweli siku hiyo, lakini mezaliwa hakuzaliwa? Au wewe huna itikadi kuwa mezaliwa? Sasa kuwa ni kweli si kweli, masala hayako katika tofauti kwamba ni kweli ni yeye au si kweli ni yeye. Ni kweli mezaliwa au si kweli mezaliwa? Lakini usishangae ukamwona mtu huwa mkali, yeye kwa mtume wake Muhammad hataki asherekewe. Takubali asherekewe Isa huyo? Wajua mimi si sherekei kwamba wao washerekea. Mimi nina furaha. Mathalan mtu ameniambia happy Christmas. Suala, maana happy Christmas ni nini? Yaani furaha ya kuwa Isa mezaliwa, si ndio maana yake? Sasa wewe makosa gani kumwambia happy Christmas? Ikiwa maana yake, jamani mimi nifahamuni vizuri. Ikiwa maana ya happy Christmas ni kwamba furahi kwamba Isa amefanya nini? Happy mara 100, happy Christmas mara 100. Mimi nawaambia happy Christmas mara 100. Jamani tuudhike sisi Isa kwa amezaliwa? Kama sa, lakini si kweli. Na mimi nafurahia hiyo kweli. Kweli lini ifanye wewe hiyo kweli? Yeye ameniambia, kwani mimi yeye nikikwambia yeye? Alhamdulillah, na furaha kwa mtume amezaliwa. Naambia lakini hakuzaliwa yeye. Kwani nikifurahikia yeye makosa? Mezaliwa hakuzaliwa? Makosa nikufurahikia kitu kimezaliwa na hakiyazaliwa? Mimi ninenapo haiwe ni yakini amezaliwa yeye, nataka ushuhuda. Lakini mimi ninenapo happy Christmas, lile neno happy Christmas namaanisha nafurahia kuwa Nabii Allah Isa amezaliwa. Sasa itakuwa masala. Lakini wao hawaneni happy Christmas kwamba Nabii Allah Isa amezaliwa. Wanena kwamba mwana wa Mungu amezaliwa. Akikwa wewe waweza kuswala, bwana wewe wakusudia Nabii Allah Isa kama Nabii Allah Isa au Nabii Allah Isa kama mwana wa Mungu? Basi swala fupi. Au kama wewe Isa kwako ni mwana wa Mungu, mimi Isa kwangu ni mtume wa Mungu. Wewe usimwambie yeye tu. Si wewe yuko kwamba yeye itakidi Isa ni mwana wa Mungu. Wewe usimwambie yeye, lakini yeye akikwambia wewe mjibu, kwa sababu wewe itikadi yako sio itikadi yake. Angalia, sisi hatukukatazwa kuwajibu wao salamu. Sisi tumekatazwa kuanzia wao salamu. Lakini hatukatazwa kuwajibu, kwa sababu kujibu kwetu sio kujibu kwao. Kuanza kwetu sio kuanza kwao. Kwa hiyo sisi tusiwaanzie wao. Lakini wakituanzia hatukukatazwa sisi kuwafanya nini? Kuwajibu. Sasa yeye akikwambia happy Christmas, wewe una itikadi yako ya happy yako kwa hiyo Christmas. Christmas ni mtume. Si mimi nasawirisha, lau ikiwa neno happy Christmas maana yake furaha ya kuzaliwa nani? Isa. Happy tu. Tuko hapa vizuri sana. Tuko hapa. Sasa itakuwa swala lingine. Wakikualika kwenye hizo sherehe zao wafaa kwenda? Sikiza nikwambie. Sherehe yoyote ndani yake kuna mtangamano wake na maanake watu hawaulizi ile iki ya Christmas. Hiyo ufanywa sherehe za harusi. Waislamu tukafanya, hatufanyi? Mke wangu na mke wa shemeji yangu na mke wa ndugu zangu wote tukawa swafu moja na wote wana lipstick. Sherehe hiyo yafaa Kiislamu? Lakini hatuneni ati kwenye Christmas ndio huwa wakali. Ufaa kwenda kwenye sherehe ya Christmas? Wewe hiyo sherehe ya harusi anakuambia wende nani? Ni harusi ngapi za Waislamu zafanywa kwa zavunda Uislamu? Hakuna harusi hizo? Mbona hamujibu Waislamu nyinyi? Lakini hatui wakali hapo. Ungoje mpaka wakati wa Christmas.
Takwenda hiyo kwenye sherehe za Christmas. Wewe yeye ndio Christmas waona ni ofu kubwa na Christmas tu. Hizi haya mitangamano atangamanao katika mambo ya Kiislamu baina ya Waislamu wao kwa wao. Mimi na ndugu yangu tu baba na mama. Wake zetu mke wa ndugu yangu ana lipstick na mke wangu mimi ana lipstick. Mimi namuona mke wa ndugu yangu amuona mke wangu. Nani aliruhusu katika sharia? Na Mwenyezi Mungu atuambiaje wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Wale walotajwa hafao kumuona mke wako akiwa amejipamba. Umo hapo huko bradhako? Mbona bradhako huonekana? Huneni hilo. Wewe lako wewe Christmas Christmas ndio limekuchoma mno. Sasa mimi nakupa kaida. Sherehe yoyote ambayo itakuwa ina mtangamano baina wanaume na wanawake haifai kwenda. Hata kama kusherekea Qur'ani haifai. Jamanini? Tufahamu maana mtangamano. Wengine hawafahamu kilima cha mtangamano. Mtangamano kama sisi hapa. Kuna walovaa kofia, kuna ambao hawakuvaa kofia, tumetangamana. Lakini lao walokuwa walovaa kanzu pande huno. Walo ambao hawakuvaa kanzu pande huno. Hiyo haitwi nini? Huno huitwa ni mkusanyikano. Kuna kukusanyikana na kuna kutangamana. Si umeona hapa kuna walovaa kofia, wasovaa kofia pamoja tumetangamana. Walova kando na sova kando tumetangamana. Lakini nitakapo kusema walova kando pande hunu, wasova kando pande hunu. Hunu waitwa ni mkusanyikano, hauitwi ni nini? Mtangamano. Manake saa nyingine watu ukosea kunena wamealika muhadhara wanawake na wanaume. Sio basi ni mtangamano. Tofauti ya mtangamano na mkusanyikano. Ikiwa wanawake watakuwa kivyao na wanaume kivyao, hono hauitwi ni nini? Tangamano. Na ndio sengine watu huja wakakwambia Maulidi pia kuna kutangamana. Ikiwa kuna kutangamana ni haramu mimi nimekwambia. Na hakuna aliyeka Maulidi ya kutangamana. Na ikiwa kunao wasomao hayo ni haramu yapingwe hayo. Lakini utakuta wanawake kivyao na mwanamume akiwa kuambia wewe mwanamume kubali mawili, ima kavae shuga uketi hapo au toka hapo sipako. Kwa sababu mkusanyikano haukukatazwa baina wanawake na wanaume. Ilokatazwa ni nini? Kutangamana. Fahamu Kiswahili, kuna kutangamana, kuna na kukusanyikana. Al-ijtimaa wal-ikhtilat. Ikhtilat ni kutangamana. Ijtimaa ni kukusanyikana. Kukusanyikana wake na waume haikukatazwa. Wake upande wao na waume pia huku kukusanyikana iwe ni kwa adabu. Sio wanawake wae kama wao tu, wae wasidhihirishe zina. Sasa urongo, mahala sipa Waislamu, haitowezekana. Wenyewe atakuonesha na nyenye ndefu, wengine atakuonesha na ziuno, wengine atakuonesha na mafiga, wengine atakuonesha na zifua. Haya haitofai. Hata kama ni mtangamano, bidi watu tena siangalie tena anaitoa muhadhara wala nini, kila mmoja apiga chabo kwa adabu. Miyari shar'i, zipimo za kisharia tutungane. Kwa hiyo masala ya kuwa je, yafaa mtu kukuletea zawadi siku ya Boxing Day? Haina tatizo. Kwani haifai kupokea hidayah tunu kwa sio kwa Muislamu? Nalokwambia aso kwa Muislamu hafai kumpa zawadi? Hakuna katika sharia hiyo. Hakuna katika sharia hiyo ya kwamba aso kwa Muislamu hafai kukupa zawadi. Kupa tukua. Pokea tu. Kama wewe wafaa kumpa yeye zawadi, haina tatizo. Angalia jamanini katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuambia la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu. Qist ni zaidi ya uadilifu. Wajua uadilifu na qist, qist ni zaidi ya uadilifu. Yaani mtu akiwa amekudai umsamehe na umwambie bwana na hizi anzia tena maisha. Uadilifu ni ya kulipe kile kile. Uadilifu kwamba usimuengezee, nilipa kile kile cha. Kristo ni umsamehe haswa. Sasa ipi bora? Kumsamehe au kumwambia nilipa zile zile zangu? Tumeambiwa tuwafanyie waso kwa Waislamu. Haya tumeambiwa tuwafanyie waso kwa Waislamu. Sasa kiwa umeambiwa umfanyie Kristo, hoyo umekatazwa upokee zawadi kutoka kwake? Wallahi sisi dini tuwaifanya ngumu.
dini tuwaifanya ngumu sana. Yao sasa masala watu watapiga mayowe. Yee, yee. Na kuna watu hatonya, hata haya toa nena haya wapati. Maovu ni alia kuenda watu wakanda kasherekea sijui beach party. Ehe, hayo ni maovu. Licha mkusherekea Christmas, hata kama mkusherekea kuzaliwa mtume. Haifai, hai. Ya kuenda beach party, sijui ya kuenda. Lakini, la, mtu amekwambia happy Christmas, maana yake nini? Ni kwamba nafurahi kwa Isa amezaliwa. Wewe wakasirika? Ukusirika wewe kwani Isa kuzaliwa? Wewe kwako makosa Isa kuzaliwa? Happy Christmas tu. Usimwandie wewe. Lakini amekwambia happy Christmas. Ikiwa maana yake ni hayo. Mimi nena si ayui maana yake. Ulisikia tu hilo neno. Mumenifasiria nyinyi. Kama sio, mutabeba nyinyi hiyo tafsiri. Mimi sisi kama hiyo tafsiri yake. Eid Milad Masihi, wake kama Kiarabu, si ndio? Eh, hakuna neno. Mwenye alinena yeye, wa salamu alayya yauma ulitu, bas. Siku mmezaliwa lini? Ni sawa si sawa hayo masala mengine. Wajua mimi siji nikikwambia happy Christmas kwamba na mimi nimethibitisha. Ah. Mimi nimejibu neno uliloniambia. Masala ndio siku sio siku. Hayo masala mbali. Lakini azaliwe siku atakao kuzaliwa. Ni happy si happy? Ni happy. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma. Ha? Kumfanyia maiti sadaqatun jariya yafaa au haifai? Yafaa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliliwa na sahaba. Manake haya masala ukithiri. Kuna baadhi ya watu nena kama mtu hakufanya mwenyewe hafai kufanyiwa. Kiswahili, kama hakufanya mwenyewe hakujifanyia. Sikiza Kiswahili. Kama mtu hakufanya mwenyewe hakujifanyia, lakini hakatazwi kufanyiwa. Na dalili ni hii hadithi. Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia mamangu amekufa na hakuwahi kufanya lolote. Na lao angeweza kufanya, basi angefukua kisima cha maji. Je, nimfanyie? Mtume akamwambia mfanyie. Kisha akandoa kanena neno lake mashuhuri, afdhalu sadaqati saqiyul mai. Bora wa sadaka nzuri ni kumnusha mtu mai. Wakati hono ilikuwa hakuna kitu muhimu kama kufukua kisima. Kwa kisima ndo kitu very important. Kama hapa kwetu Mombasa. Manake hakuna mai ya serikali. Kwa hiyo kumfanyia mtu sadaka. Baada ya kuwa yeye amekufa sadaka tunjaria, waweza kumjengea mzee wako msikiti, waweza. Na haya masala marefu, je, mimi nikimjengea mzazi wangu kwa pesa za haramu atapata thawabu? Hayo masala nayo marefu, iko siku tutaelezea hukumu yake. Hukumu ya kuswali kwenye msikiti, tuwa huyu bwana amejipa senti kisha ndo kufanya kazi huko Ulaya, mejipa kwenye kampuni, mekimbia mekuya huku mekuwa kutujengea msikiti. Je, yafaa msikitini? Iko siku yake tutakuya kuyazungumza. Mzungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Adhani.